Ebana, mambo vipi? Harmonize amewahi kusema kwamba yeye ni Bongo Flava na Bongo Flava ni Harmonize. Ebana, Harmonize amelithibitisha hilo baada ya kuwa msanii namba moja anayefuatiliwa zaidi nchini Tanzania kwa mwezi Machi na mwezi April, akimzidi msanii mwenzake ambaye anatokelea WCB, Diamond Platinumz. Diamond Platinumz amefunikwa na Harmonize kwa kuwa Harmonize kwa sasa yuko on fire zaidi. Ebana, lakini unaona kwenye screen yako picha inayopita hapo iko na H.baba ambaye alikuwa chawa wa Harmonize na sasa ni chawa wa Diamond Platinumz. H.baba ametusanua kitu ambacho pengine tulikuwa hatukijui kuhusiana na Harmonize. Amesema ya kwamba ile sign tune ambayo Harmonize anaitumia kwenye nyimbo zake nyingi, ile sign tune ya kukohoa kisha anasema yoyo, ile sign tune ni H.baba ndio aliyeianzisha rasmi na kisha Harmonize akamuibia. H.baba aliamua kukausha tu kwa sababu haikuwa ishu kubwa sana kwake, lakini leo ameamua kutusanua mchongo huo hapo ambao pengine tulikuwa hatujui kwamba ile sign tune ilianzishwa na msanii mwenzake ambaye wameshirikiana kwenye nyimbo moja ambayo yuko na Awilo Longomba. Ebana, hayo ndio yaliyojiri kunako page ya mashabiki wa Harmonize, na mengine mengi atakayojiri. Hapa ni Harmonize TZ, bye bye for now.